Kala lakini nimesahau. Vile mjuavyo mzee Moi alikuwa na project yake ya mwisho. Unajua ile investment ameweka hapa shule ya upili, university ambayo imesaidia watoto wengi sana. Mzee alikuwa ameanza kazi ya kuweka mjengo hapa wa hospitali, referral hospital. Referral hospital ambaye alikuwa anataka iwe referral hospital ya mahospitali yetu ya kimisheni. Na hiyo project ilikuta bado haikuwa ameikamilisha mbele ya Mwenyezi Mungu kumchukua. Na tumeongea na tumesema kama serikali tutasaidia. Na njia ya kusaidia, tumesema tutasaidiana pamoja na hawa ndugu zetu kuweka, kwa sababu mzee alikuwa pia vile tumesikia mtu ambaye alikuwa anapenda sana mambo ya mazingira. So tumesema tutasaidiana tuweke installation hapa ya solar energy ya kugenerate stima. Na ile pesa ambaye itatoka kwa hiyo project iende kumaliza na kujenga hospitali ambaye mzee alianza. Si hiyo ni sawa? Mungu awabariki, sina ingine. Thank you, Your Excellency.